Wageni wetu, karibuni sana. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Tunawakaribisha sana. Karibuni sana. Karibuni sana wageni. Mwalimu, niambie. Ni vyema sana watazamaji wetu wakaona wageni, baadaye wageni tuwape nafasi ya kujitambulisha tuwafahamu kwamba ni wakina nani na wametoka wapi. Ni vyema ufanye hivyo. Eh, kabisa kabisa, mimi ni mtambo wangu. Wasaidie wageni wapate chombo pale cha kuongelea ili tuweze kusikia sauti zao, wao ni wakina nani, wanatoka wapi, na kwa nini wako hapa. Itapendeza sana. Itapendeza sana, itapendeza sana. Ni mtambo wangu, wakati anaendelea, basi na mtuende kusikiza kwa wimbo ketu waka. Kale kapili. Kale kapili. Asante, asante fundi mtambo wangu. Sasa ni muda wa kuwasikiliza wageni wetu na kuwaona na kuwajua majina yao. Nimkaribishe mwalimu kwa ajili ya kuwatambulisha wageni wetu. Karibu sana mwalimu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Wageni wetu wa leo, karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hebu tupunge mikono kwa kumfurahia kwamba Bwana Yesu. Hawa ndugu zangu wanaonyosha mkono na wenye tabasamu la hali ya juu ni watumishi katika nyumba ya Bwana hapa kanisani, waimbaji wa kwaya ya AIC, wa kina mama kwaya katika kanisa kuu la Makongoro hapa hapa Mwanza. Mwalimu, mwalimu. Wanaweza kujieleza? Wao wenyewe, mimi natanguliza tu. Kakionjo, lakini naamini kuna viongozi wao, kuna namna namna watakavyosema wao. Hebu wape nafasi. Oh, sawa. Basi nimkaribishe kiongozi na mkuu wa msafara huu aweze kusema machache ya utambulisho kwanza wa kikundi chake, na yeye ni nani na kwa nini. Basi na mengine mambo mazuri tutasikia kutoka kwa wageni wetu. Karibuni sana wageni. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante sana mwendesha kipindi. Tunashukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki kutukaribisha kwa ajili ya kuja kujumuika. Hii ni kufaa kuanzisha mahusiano mazuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwaya hii naitwa kwaya kina mama AI kanisa la African Church Tanzania Makongoro. Oh. Mimi nafahamu, endelea tumekujelewa, wengine hawakufahamu vizuri. Mimi nafahamu. Watazamaji wetu huko wanapenda wajue. Wewe, hebu elezea kidogo mama. Asante sana. Tuanze kwanza kujitambulisha majina, baadaye taelezea kwaya ilianza lini. Amina, karibu sana. Nikaribishe kwanza kujitambulisha wengine hapa, baadaye nitamalizia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni chombo cha maiki hapo tusikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uhuru wa Yesu. Wa milele. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Mbaga, ni mwimbaji wa kwaya kina mama hapa kanisa kuu la Makongoro. Pia ni mwalimu msaidizi wa kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwalimu, leo tuna bahati kubwa. Kuna walimu. Kwa sababu kuna walimu. Leo mwalimu una kazi. Tumekaa vizuri. Tuko na walimu leo mwalimu. Sawa. Sawa, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mike, tusikike vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Eunice Gagala. Ninayeimba kwaya kina mama AIC Makongoro hapa. Amen. Tutachukua ile gari. Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina ninaitwa Benice K.
mama, hebu niombe tu usimame kidogo kwa faida ya watazamaji waweze kukuona very nice K. Pole pole mama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina ninaitwa Bernice K Mafuru, ni mwimbaji katika kikundi cha kina mama kwaya. Ninaibia sauti ya pili. Amen. Alafu ni mwanjirishi katika kikundi hiki. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ninaitwa Sofia Makungu. Ninaimbaji katika kikundi cha kina mama. Ninaimba sauti ya kwanza na ni fundi mitambo katika kikundi cha kina mama. Ah, hongera sana. Hongera sana. Bwana msa. Naam mzee. Wewe ndio fundi mitambo au? Mimi bwana natonga kotekote kama zaidi. Sasa umepata fundi mtambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Mariamu Emmanuel, naimba sauti ya pili. Naimba kwaya kina mama kwaya. Ya wapi? Ya Makongoro. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina mimi ninaitwa Anna Ezekiel. Ongeza sauti kidogo atakupati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina mimi ninaitwa Anna Ezekiel. Ninaimba sauti ya pili katika kwaya hii ya kina mama Makongoro kwaya. Barikiwe. Barikiwe, karibu sana. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Jenny Marimi. Naimba sauti ya kwanza katika kikundi hiki cha kina mama kwaya. AIC hapa Makongoro. Amina. Amina. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Mama Maronja. Wengine wanapenda kuniita Joyce Enos Kipolo. Naimba sauti ya kwanza katika kikundi hiki cha kina mama kwaya kutoka Makongoro kanisa kuu. Amen. Amen. Karibu sana MCT. MCT ni Makongoro Channel TV. Karibuni sana kwa kutembea leo, tunashukuru. Karibu mama, tuendelee kujitambulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lea Samsoni Buruba, ninaimba sauti ya tatu, hata ya pili, hata ya kwanza. Sauti zote ninatembea. Nipo hapa Makongoro kina mama kwaya. Karibuni sana mtusikie. Amen. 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 Mama mikopo amesahau kusema kazi yake kwenye Mama ni afisa mikopo. Afisa mikopo yeye. Hebu aongee ili tulisikie vizuri. Tunaamua kukopa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka mkopo, karibu. Asante. Lakini uzingatie masharti yote. Vigezo. Vigezo vyote. Na atakuwa nafuu sana. Amen. Asante. Mwalimu, nipo. Kiongozi wa mama kwaya, angalau sasa hata kwa majina basi tumeanza kuwafahamu. Amesema kuna maelekezo anaendelea. Na asilimia kubwa ya watu waliosimama kujitambulisha wamesema wao ni waimbaji. Naam. Mimi sitaki kuamini sana kama Tomaso. Si ile wimbo ule wapa kule. Tomaso. Wewe Tomaso wa pili. Wewe Tomaso wa pili. Sawa. Mimi niwakaribishe. Watuletee wimbo mmoja. Lakini kwa maelekezo ya mwalimu na fundi vitambo, wimbo unaitwa Vipao. Tazama Mungu. Live. Baada ya wimbo na mimi nitaongea kwa beti zangu. Kuna kitu ndani ya nyimbo hizi.